Mudukesi ya nikwaje none we ni na wazi 90 na late story na ndere lobby na mau mwaka wa 2017 na angie medhi do me kugolia wo mwana wa thi una ine angie next story ogo I no bungu I yo ni story ogo mwaka wa 2017 na class 7 wo no gie na go zana na mzee ba musi kitu yu makweni kambu Okana kwa sana na mzee. Na yu, esethi ya yu. Payo ndungineka. Na manda choja chambaya, na manda kunungu ikayani na iwavyo. Nani alilikana inyangwa, nalilikana inyangwa kunduweka la kiambu. Githurai 45 kawa wendani, sui Kiambu County. Niwona mudenda wewa amandi kwacha kwacha. Na kwatie lami kuma soko wa kambu nadi mudala mbe na ndiye kuma kambu makapandu beta wa kiungwani kiungwani mbe wa kibwezi nivona kwa meile kunzi ya ninaiza wa usindu tamu mba kulukulu mbe mbe ile mbe mbe vye ikongwa isa kwa mbe mbe iwa na mundu wa hea atia ila mbe the usindu taizu Nisho naeza kuhoni kila tusopatu wani jidring, yani kulukulu. Na kwa miyebubu na kwa chate ni, na moka. Na moka ni na kwa tielelu. Na kusia, na apeta makendo. Makendo na apeta wasaito tosi ya kwa cha. Na adhi. Na apeta soko wa kiboko. Mwata nosuwe wa akeli. Na kwa meile bandu peta wa simba. Na simba na kwa meile moteni ulo. Ono yitu kati simba nga kuwa mwote yoni na akomele yolo kuhu. Nye ni ukwanyo kuhu la na akomele yolo. Taguwa kwa mwote na usu na iyo sindu, utakataka sindu. Oto yisu mba mbe mba hii. Mungu wana mundu uye haya palapa vye hati ya palapa mungu kanaya. Haya palapa vye hati ya palapa hithi nipo. Sindu isu iso na isa mba mbe kulukulu kuta wani. Iso na isa. Yuhu ni na akomele simba mwote ni. Na kwa chate ni piu. Ni na amukie. Na amuka na kwa atengelelu. Wa usu wa Mombasa Road. Na kusia. Na adhi. Na wakona abita soko ita uwa emali. Emali na abita. Na kusia. Na adhi. Na adhi ya lelu. Na abika soko wa sulotani. Sulotani na atia. Na kusia kwa tukianziani. Na abikie salama kwe kutuku. Saa ita tukusia utuku. Na sisi kwa na nondo nye nona adresa ita tunu kwa na pala watu kele. Niwena pikebi salama uweze ya kukwe mpahanga nondo yu. Maembe yu ni nambiwa mwona kwa wingi kulukulu sindu ila zikiti uweze ya yu. Kikubona nefiti. Na kwa mila salama ungu wakipanda bandu. Odhono na bawa yu mamongi simu ni kuninya kwa na alea. Niwena kwa mye bubu na kwa chate ni namuka. Na muka ni na kwa tielelo na kusia. Nungu wapika soko ni wa konza. Konza na apita na kwa kwata malili na apita. Ni malili pa uu nivone uye nguwasia kwa siya anosia pyo. Anumia mbudola nekite na tiwa na t-shirti na kinasa. Ni 90 na yu na gileli wapika soko ni wa makutano machumbi. Ninaonia skali ma traffic leluni. Na naa mae panati kila kitekani. Nutoke saa kumini ili agino. Saa kumini ili isu. Nesila kitekani nene ndiye. Ndesi kana. Pauni aduke ili ni police station. Na ikumile la police station nikipendela kitekwa saa kumini ili. We. Nambote elema. Nabete mwenze mbede. Nabika soko wa chumbi. Ndesi kana kuimbepo. Kai kukuna kukutithi teta kintu kenge. Akona lili kana plana ya wakula ni metiye malili. We. Na manda pandu kwa wakuma panundu soko suwe za wakiru nga likuwe mandu. Naona kitha angazi pandu. Kitito ni loli na ine enzabu na wakuma. Na yutu iwe yo utuku. Nesa kwe uwe loli ukite na rivasi ukite ta kitha angazi. Ai. Na kule yu netiwa kitha angazi ki. We. Kidogo newe mayatabu ote nye nevi ndezi wakunya na wakuma. Kwa chani na wakumia mwe wako we mwandu. Yani wandito kesezi ya unakukila. Ibalan. Ni na ngangi na ngangi na ngangi na ngangi na di.
na kunwe kasula no se okuda badona esa o lakini tiko la kokola ayo bone no esa atu survive na dina kusena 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 no gaitika usiyo madana wa katsana no gaitika usini wa the river kuma lango tonge tina panini kuma salama mpaka makutano majombi usiyo madana wa kana kuma simba mpaka salama usiyo madana wa katatu. So you more than now, wow, Katano, even me, Magronoma Jumbi. Magronoma Jumbi Naku, Sambaga Pandueta, Novanetica, the river, a river, another, but you hear them by our Ronuna, Nunga, getting in there. Now we got the river, another, and Boka. Then Jessica can be hanging in a woman with Mungi, but and Gabu. In Bunununun risk in the Dambia, neither number, and no near with the one. I know, but now become no longer on a Kachani, because you get a giveaway. I was going to go to the house. Don't you navigate with you? Neither there, you mount mess out, you task, you go alone, and we say, Mr. Nangindia, down or to go on to a cabin. Pawuna and DM express, now what a little while they carried. Now Kusena, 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 Kusa de Carodi, now Kusena, Kusa. And you know, when I become under better driving. I got driving now, Commanana, all my angemen don't want to go to Kumuna. All my husband and don't want to go the among in the Zoom, Lila Bandita. Na ande jaga ila wande te yemo megio dara ma dara ma mozania ni na zemba na likila di garodi ba ulelo ni pa aiwe katika tipa angali zida zimbingi ibona nje na lika ana tembela na kusa na kusa na kopi karo isambu na kwa manana mweko jonge watesa maka wa boda boda tuwaze maka ndi zima kaka nejo oka ngulia kumelombo nye ni lelo nuzua di garodi nje zobi kabala niendere. I was at the githurai in Minungi or Raba, the githurai 45. You go and engage Lingi a home, Nalesa Canisan. Canisan, you go and contact and dies on Bitten Bessays. You go and the man Betabu githurai. Now's a lolly of women, and I was an ended up Gola plotting Golina Oigala. Eh, in a beginning, the engaged Yem being gay, now my boons are abandoned and come among good or Mamma Teddy or boons. Wato wa siyampoka. Na kwa mabu nina ile sambaka saa kumi. Saa kumi ngeti ya kilile binguwa. Na alika. Kulika. Onaula wa binguwa aikiyo saniwa. Nda jia mweleza ninyo. Ndaka. Medhi inyakwe dhamba medho. Inyakwe dhamba medho. Na mwe angulia. No. Na mwe ni mwendoa. Ate ele mamuna. Nina alikile numba. Nege wali uwa musele ya wae makuwa ya wae ya nduti. Nugu woso wae ya nduti. Yeki obidi nito hospitali. Mao mema imbu kia tukila nege ite chate lile. Undu wa kukila mi kukala numete. Na ito ni nege ate. Inose ya wese ya nisa angu na ina hii. Na wese ya saisu ngu isa angana ina ni wongu tuwa wakundu. Kusambura wese ya ndawa kundu kwe kiwa siapa chinga ya maasu kwa nama. Ini la nami ni chuma kama naose na kundo kwenye leo ni nani nagu? Yule skala angili gugu na nasi wabaze ya ndugu mosi mume swani ni lipe bando tu adamba maswani yamo ni na liki lenti ani na nagu. Kwa mama plani yangu mo di kumbu mianti ani nyo mapanga mati kwa mama. Lakini wabaze ya ngai ya zaidi mwe gugu leo ni nani kwa manamba ngani saa kwa manasi ndugu mo wabaze ya na lipe bando pe tawa mlongo. Pandu buti bangu muno agili lientikela lelo ngali kakako mabubu na kwane nene fulaka bana ndi endo isula bana endo kala nile kakako mabu endo ngwe kakoni break ko kila pa kumbuti ni ko kila ku luwe thethia mbone ti yangi yoti nazo nazia ko lio mana yugo do gundu yuke kana ko ange babu ndi asiki ndi ndi pa mundu ena notice ninyo ngoku di kwicho gundu kana nga thiense balanga ta gundu takum so non gushukuru pena nga yini kwela. No wonder they send up a new moima.
Although you did on the lesson, it's all. Lakini, Kilagi Bonnie, I began him with my. You, I am Niom Sanin, Nambadisa, Badioca, me comedian, Yanni. Neither ni neither you and dear Lega, neither ni Jaga. No, Nine, no, ni comedy. Pegland, I don't know, Nesole, Piani Clagino. I know Yanni Dissinda Wagino Nemo. Kilangi ndio mokuja mu subscribe YouTube channel chako hapo. Job YouTube at Bora Fine. Mu subscribe. Eh, na tuiko parade pamoja na mu comment na mu like.